Vijana we, wapama hai, wana watu wa Westlands, muna furaha? Baba amekuja, nimerudi tena, leo nimerudi kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna? Nimekuja kuambia nyinyi ya kwamba kumepambauka. Imebaki siku 24 peke yake. Wiki tatu wa Kenya wanaenda kwa debe. Mmejitayarisha? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono hapa? Nasema wa Kenya wana sababu. Pili, wa Kenya wana nia. Tatu, wa Kenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko katika taifa letu. Sio? Nimezuru Kenya mzima sasa kwa miezi mitatu sasa, kutoka kule Mandera mpaka Vanga, kutoka kule Turkana mpaka kule Lamu, kutoka Busia mpaka Masalani. Wa Kenya wanataka mabadiliko. Wanataka mabadiliko, ama sivyo? Wa Kenya wanasema hiyo uchaguzi nakuja ni muhimu sana. Si kama ile ya 2017 au 2013 ama 2007. Hiyo uchaguzi ni kama ile ya 1963 na 2002. Mwelewana vizuri? Tumeshakuwa sasa na mapinduzi mawili. Mapinduzi ya kwanza, au ukombozi ya kwanza, ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru. Pili, ilimaliza utawala ya kiimla kimabavu ya udikteta ikaleta katiba mpya. Sawa sawa? Ya tatu ni ya mission ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Sawa sawa? Yani vijana ya kina mama. Vijana mko tayari? Na mama je? Mko tayari? Tunataka Wakenya waweze kupigana na adui wanne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Sio? Ufisadi ni adui mkubwa sana ya Wakenya. Tukiweza kuweka kuzika ufisadi, tutaweza kumaliza wale adui watatu wengine. Sawa sawa? Ndio sababu baba amekuja. Sawa? Sisi tuko na njia ya kumalizana na hao watatu, wanne. Ndio sababu tunakuja kwa Wakenya. Baba anataka kuungana na vijana na kina mama kwa hii vita. Baba endelea siendelee? Endelea siendelee? Ndipo nasema baba endelee, nione mkono yenu. Bas. Sasa sisi najua vile mama amesema hapo, gharama ya maisha imepanda sana, sio? Bei ya unga iko juu, sio? Hata bei ya sukari, hata bei ya mafuta, sio? Hata nauli ya gari, hata kodi ya nyumba, sasa ziko juu sana. Tunahakikisha nyinyi ya kwamba tukishika hatamu ya utawala, ndani ya siku 100 gharama ya maisha itarudi chini. Kwa sawa? Yale ambayo sisi tunatoa kama ahadi sio mzaha. Ni ahadi kamili ambayo imeangaliwa na wale wataalamu wetu na wakasema hii inawezekana. Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. Sawa sawa? Wale wanapiga tu porojo na propaganda. Pa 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 pa. Si nimeweka bilioni 50 kwa vijana. Sijui bilioni 100 kwa kina mama na kadhalika. Wanaofasao ya kwamba 2013 walitoa ahadi kwa Wakenya. Walisema ndani ya miezi 6 kila mtoto atakuwa na laptop. Laptop uliona? Uliona laptop? Walisema ya kwamba watatoa ajira milioni 1 kila mwaka. Pale imeandikwa hakuna kazi, itabadilisha kasemekana kuna kazi. Umeliona hizo? The stadium kinajengwa kila county. Mliona hizo stadium? Amuko na sio? Wanarudi sana na ahadi zingine wakati hii. Ahadi hao watu ni kama kunyamba kwa punda.
Sawa. Sisi tumesema jamii wale ambaye hawana mapato, jamii maskini tutawasaidia. Kila mwezi tupate mshahara shilingi 6,000 kila mwezi. Sawa sawa? Eh? Na tumesema vile vile kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono nione kwa mkono hapo? Na wakimaliza masomo yao watapata kazi wa maana. Pale wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mtaka kusukuma wilbaro nyinyi hapa? Mkataa wilbaro? Ngapi mkataa wilbaro nione kwa mkono hapo? Basi tumesema tutaanzisha hazina kwa vijana ya kuanzisha biashara yao wenyewe. Hiyo hazina wataweza kukopa pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Ili biashara yao inawiri sawa sawa. Tutusaidia wana boda boda na vile vile wale watu wa nini? Wa jua kali. Sawa sawa? Mnaona vizuri? Hata wale maskini tumeambia nyinyi. Wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Single parent mothers. Mwajua hawa? Eh? Mwingine bwana yake alifariki, amewacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Sio? Mwingine walioona na bwana lakini maisha yakawa mbaya wakawachana. Talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Dale inakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka. Sio? Hawa mama wana shida mingi sana, sio? Hata watoto yao vile vile wana shida upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa sasa mimi nataka tukubaliane. Mnakubali tutembee pamoja? Tutembee pamoja? Wangapi wako tayari kupiga kura kwa baba na mama? Sasa mimi nataka hakuna mwezi wa Agosti hakuna kwenda nyumbani mpaka kura ipigwe. Na vijana siku hii hakuna kwenda nyumbani. Hakuna kwenda kulala nyumbani. Mnakesha pale. Sasa ile kituo inafunguliwa mko pale. Maana yake tuko kwa vita vijana. Sawa sawa? Mnafungua mko pale. Sasa ile wanaanza kupiga kura nyinyi mko hapo. Wazee wakija unawasaidia na kina mama, sivyo? Ikipiga jioni mnakaa pale sasa ile mbaye wanafunga station. Waanze kuhesabu kura. Mpaka itangazwe. Sawa sawa? Mimi nitakuwa naangalia nyinyi kwa station. Sawa sawa? Eh? Sawa sawa? Na mama siku hiyo siku hiyo ya nani hakuna bwana kukaribia wewe. Mwambie bwana akae kando. Mwambie hii baada ya ushindi ya baba tutasherehekea. Sawa sawa? Eh? Alafu mimi nitarudi tarehe 10 sisi tutaanza tutafanya sherehe. Sawa sawa? Sasa kwa hivyo mimi nataka nyinyi msipeleke mimi peke yangu na mama. Hiyo mimi nitakuwa kama rais ambaye ni hanisi. Ambaye amehasiwa. Amepinywa makende. Hawezi kufanya kazi. Mpaka niwe na wanajeshi wangu. Mpaka niwe na wanajeshi, sio? Kama niwe na wanajeshi ndio mimi nitakuwa sawa sawa. Manaka kama mimi sina wabunge, sina ma senators, sina ma MCS, hiyo ni rais anisi. Sawa sawa? Mimi nataka mpaka niwe na wanajeshi wangu. Sio? Hapa Westlands. Mjumbe wenu hapa. Sio mwingine. Sio mwingine. Kwanza.
Mimi ni mteulia yeye kama councillor katika Nairobi City Council. Akafanya mzuri sana huko. Nikamwambia sasa simama kama mbunge. Akasimama. Baadaye akasema wanyonyi tano tena, sio? Sasa tunasema leo tena manaka alikuwa anataka kuwa gavana. Sawa sawa? Tukakubaliana na yeye. Atakuwa gavana. Sawa sawa? Atakuwa gavana. Lakini yeye amekubali kurudi kuwa kama mjumbe hapa Westland. Sawa sawa? Timu wanyonyi. Utampiga kura. Utampiga kura. Wapi kura ya wanyonyi hapa ni wapi kura wanyonyi? Sasa kwa upande ya wamama. Niko na mama hapa Esther Pasaris. Nasipali. Pasaris tano tena. Tumpatia. Alafu senator. Niko hapa na kijana yangu katibu mkuu Edwin Sifuna. Sawa? Alafu sasa uli juu kwa gavana. Niko hapa. Polycarp Igane. Na profesa Kaloki yuko pale. Maana pale. Sasa hawa watachukua hapa chini. Mimi nitazidisha pesa ambayo inatoka juu kuja hapa chini. Kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa 100. Ndio arushia hao ili wafanye kazi nayo. Nimeambia nataka watoto wapate chakula kwa shule. Sawa? Na wajenge vile hospitali na health centers. Na watengeneze mabarabara. Walete maji. Sawa sawa? Wasipofanya hayo mimi nitawachapa viboko. Kwa niaba yenu. Sawa sawa? Wangapi watapigia sisi kura nione mkono tena? Nataka mwe tayari kwa wanajeshi wa baba. Mnakubali kuwa wanajeshi wa baba? Mnakubali? Wangapi wanakubali kuwa wanajeshi wa baba? Basi siku hiyo tarehe 9 mwezi ujao alfajiri, baba kama mrejeshi mkuu atapiga